TaSUBa ni moja kati ya taasisi ambazo zipo chini ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kwa hivyo leo nimekuja hapo kwa mara ya kwanza tangu niteuliwe kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, ili kujua taasisi hii, kwanza kinachoendelea hapa, kazi zinazofanyika. Nazifahamu, lakini ukija leo na ulivyokuja mwezi mmoja au mwaka mmoja miwili iliyopita ni tofauti. Kwa hivyo nimefurahi kwamba nimepewa taarifa juu ya maendeleo ya chuo. Chuo kinaendelea kufanya kazi yake ya kutoa mafunzo kwa Watanzania, wanafunzi wanaokuja hapo kwa ajili ya kusomea masuala ya sanaa na utamaduni. Wanafanya kazi nzuri. Ziko changamoto ambazo zipo hapa chuoni, tutahitaji kuzitekeleza wote kama serikali, kwa sababu hiki ni chuo muhimu na serikali tunaiangalia TaSUBa kama mahali ambapo panatakiwa kuwa mahali panapolinda sanaa na utamaduni wa Mtanzania. Hiki chuo kinafanya tafiti juu ya sanaa mbalimbali, juu ya utamaduni wa nchi yetu, na unajua utamaduni unapata changamoto kubwa za kiutandawazi. Kwa hivyo tusipokuwa na taasisi kama hizi ambazo zinafanya utafiti na kuchukua hatua za kulinda sanaa na utamaduni wetu, tunaweza kujikuta Tanzania imepoteza utamaduni wake na sanaa yake. Na sio lengo la serikali kuacha utamaduni na sanaa ya Watanzania inapotea. Kwa hivyo TaSUBa wanafanya kazi hiyo kubwa. Tumezungumza mengi ya namna ambavyo tunaweza kuboresha zaidi ya hapa tulipo, mojawapo ikiwa ni pamoja na kuanzisha programu mbalimbali zitakazowawezesha wasanii wetu mbalimbali kupata mafunzo ya kitaalamu ya namna ya kuendesha sanaa zao. Tunao wasanii wengi kwenye nchi yetu wanafanya sanaa, lakini wengi wanafanya kwa sababu ya vipaji vyao na mafunzo ya kuungaunga. Sasa kumbe hapa pana wataalamu wanaweza wakaja wakafundishwa wakapata taaluma hiyo. Lakini pia tunafikiria pia chuo hiki kiwe na maeneo mengine yatakayokuwa karibu na wasanii wanaofanya sanaa. Lakini pia sisi kama wizara tumeanza pia kufikiria huko tunakokwenda tuwe na vituo vya sanaa na utamaduni kwenye maeneo yote nchini. Kwenye tutaanza kama ni kwenye ngazi za mikoa ama kwenye kanda ama tuanze kwenye twende kwenye wilaya, kwa sababu lengo kubwa hasa ni kulinda sanaa na utamaduni wa Mtanzania.